Jumbo. Jumbo. How are you? Good, how are you? Good. My name is James. Hello, James. Just a climber. Matata! Una matata! Jumbo! E jumbo buono! Aparigani! Nzuri sana! Ati wageni! Wakaribisho! Nziba yetu! Una matata! Chia kupendeza! Matata! Hakuna matata. Nchi yenye amani. Hakuna matata. Jambo. Jambo bwana. Habari gani? Nzuri sana. Ati wageni. Makaribisho. Mazimba yetu. Hakuna matata. Za. Za. Santa San. Bravo.